Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Watazamaji wetu wa channel yetu ya YouTube. Sauti si mwingine ni Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Nyutale Mabuza. Tukitembea hapa na rafiki yangu mpendwa Dr. Masterpiece mwenyewe ndani ya studio siku ya leo. Leo hii tumekuja hapa, tumekuja kuelimisha, tumeletea madawa. Masterpiece, sijui unaona baadhi ya ina madawa ambazo zipo katika ofisi yetu. I see. Tuko na aina ya madawa mbalimbali. Kuna dawa ya inaitwa non-stop. Kwa wale wenye wamekosa nguvu ya kiume. Dawa ndio hiyo non-stop. Non-stop. Dawa ndio. Simba, unasemaje? Mimi kwengine tena wale wanaume ambao mko na kibamia. Dawa ndio hii hapa kiboko. Labda wengine wajui kibamia ni nini. Waeleze kwa ufupi. Ambao wanao uume ambao haitosheleshi, uume ambao ni mdogo kama kibamia, wale ambao kuna tatizo pia la nguvu za kiume, dawa kiboko ndio hii hapa. Kabisa. Mbali na hayo bado kuna ingine, tuko na ingine bado. Kuna wale ambavyo unapata mwanaume amekuwa mzima, miaka ndiyo hiyo imekanyaga, lakini bado anaikojoa ovyo. Leo hii tumwaletea kiboko. Kidume Power. Kidume Power ni dawa yenye ukitumia hautaikojoa tena kwa maisha yako yote. Tutakuja hapa tena na dawa ya mvuto ya biashara. Hii mvuto wa biashara unaitumia kivipi? Hii dawa unaichoma kwenye biashara lako kutwa mara 3 asubuhi. Hii dawa unaweza kuifukiza kwa kuita mpenzi wako aliyepotea. Hii dawa unaweza kuifukiza pia kwa kuita mchumba wako pia aliyepotea. Na hii dawa pia ni kiboko pia na biashara. Wala ambao mnahitaji upo ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa zipo, inaweza kufikia tukiwa pamoja na Dr. Masterpiece kutoka nchini Burundi. Mbali na hayo bado usisahau jinsi anavyoambia kuna dawa ya biashara na nyota hivyo. Pia kuna sabuni yake. Wale wenye wanaona hawana mbinu ya kufikia hizo madawa, tuko na sabuni. Hii sabuni pia ni ya mvuto, ukiona vizuri njia zako mazee inanyorosha vile inatakikana. Tunakuja na dawa kingine kiboko ndio hapa. Wale ambao mwanaume umekuwa na tambi ni kama uko ujauzito, imekulemea kwenye shughuli ya malazi, imekulemea kwenye shughuli zako nyingi, unatembea, unahema, unatamani kupunguza utambi. Ule mwanaume ambaye anatamani kupunguza utambi, mwanamke anatamani kupunguza utambi, dawa ndio hii hapa kiboko. Upunguze utambi, ubaki 6 pack. Kabisa. Kama hii yangu waizee. Bado tupo na dawa haina nyingi. Tupo na hudi pia haina nyingi. Hudi ambazo zinaleta mvuto kwenye biashara, hudi ambazo zimesomewa dua, hudi ambazo za kusoma dua kwenye biashara yako. Pia ukihitaji zipo katika ofisi zetu. Tunapatikana mkoa zote za Afrika, ndani ya Afrika, nje ya Afrika, dawa itafikia. Kuna kingine msisahau, tunawaletea pete za mvuto ya utajiri. Hapa ndio tumeingia, ndipo ile jambo ambayo inasumbua watu wengi sana. Ukiwa mwanaume na unanitazama na unateseka, unalipwa mshahara ya $500 kwa mwezi.
wewe shida yako wewe ni kama unasubiri kifo. Kabisa. Hauna maisha. Hauna maisha. Kama unalipwa shilingi $500 kwa mwezi, wewe maisha yako jaribu, ni kama ulikuja kusukuma watu duniani, hauna kazi. Jaribu tutafute. Tumewaleta hapa. Tupo na Naiga Galeta, Chomwalete, tupo na Hajira Mvumvu, tupo na Jabal Bal, ziko mingi. tupo na Hamon, tupo na Oshun. Tunaweza kuonyesheni mbinu gani ambazo zinaenda kuleta hela. Wacha niingie kwenye chumba cha siri, nikiacha Master Pio akiwafunza, nionyesheni kidogo. Ila tu jinsi Simba akivika akisema tuko na mbinu mingi ya kupata pesa. We uko pale, umeketi pale, wasema aisee, nimeandikwa kuna pesa, no. Njoo huku tukuonyeshe jinsi ya kupata pesa. Uache ombea ili upate pesa. Pesa sipo. Hapa tumeleta kiasi kidogo tu ya kuonyesheni jinsi ambao unaweza pata dolari. Naam. I say. Hizi hapa ni dolari. Hizi ni madola. Dola. Tukianza kuzirusha hapa kwa umbali, hizi ni hela. Hela. Hizo ni hela. Kama umeajiriwa kwa kulipwa $50 kwa mwezi, hauna bahati. Tafuta hela isee. Tumekuja hapa kuonyesheni mbinu gani ambao tunaweza tafuta nayo hela. Watazamaji wetu, mwache kuteseka huku nje. Tunaye mbinu ya kutoa hela bila kutoa kafara ya binadamu. Usisahau, hatutumii kafara ya binadamu. Tunakuonyesha mbinu gani ambao unaweza tumia mizimu za kwenyu, mbinu gani ambao unaweza tumia kupata hazina za giza zilizofichwa. Tukiingia kwenye Biblia, Isaya kuanzia 4 mpaka 4 inasema, nanyi mimi nitakupa hazina za giza na mali zilizofichwa. Mbona Biblia akasema hivyo? Kupata utajiri sio rahisi. Ni siri mkubwa, na mpaka kuwe mwanaume mwenye siri na utamiliki utajiri. Master, hebu waeleze kidogo. Utajiri jinsi mnavyoambiwa, wengi wanasemanga utajiri ni ile kutoa kafara. Lasha. Mimi sijaisikia mwanaume ama ndume mzima anasema utajiri ni kutoa kafara, tutoe mamako, tutoe nini. Mara mingi tuko na mzimu. Jinsi unavyoongea na mzimu mpaka we mwenyewe uipate hela. Jinsi unavyopata hela, unasaidia wale wasiojiweza. Unaenda kwa kanisa, unaitoa fungu la 10. Jinsi mapasta pia wanaoidai. I say. Najua wengine watauliza Talema anafanya kule nini chini. I say na ukota maokoto zipo hapa chini. I say. Yes.